Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc ami mon nyanya mi homba munir chibaba, mon chini sambankoni. Chai makazi hangu mi ka honu moroni quartier ya piste. Donc ngamina problem ya njiria ni menivan, okanga sna katribani ya ni semaine. Kawas kasi bali ya gari tiangu ha hapo zami. Sikauja zangu piste. Si jahata vanu nasib ya Abdulhamid le garilende na ujizima si si hivyo nsi si angaliela gari tunru le problemu ya kaya kosei bateri kaipuha ya voti shili yambabi akote no vani kawa le garila kaya si nyamati rengebwe si reme kosei bateri si njia ti patali la gari si patali la gari ti roha sende zangu. Si diwaze ukana tikana la kile ya gari jindwa jina ito sileleka wana libalia tikati vaya survetima ya wala kile ikawo poshoni wafeti le posho lai survetima lotiti ya wo huenda tahoda honi ni ziela gari silutana bahe la kile njai bahatisha sangalia hula gari ni njai parisa si rohatire jaiva la wana le gari la kala nimenyesheya wala nasibu ya Abdulhamid si angalia wana zaranturina kaya njai parisa la kile. Si uzisa wandu bala ngabombika ohana byokana ngabomndu ya rondo wala kile banu hauzisa haruma restora banu kana chirondo la kile tsayinu shaye mndu ya mjibu ambyokana katina bezwe ya la kile abungamwe lokana abwito kiriki habali la kile ya ihifag shadow kata jiskala nyashina na parsile la kile na mi tijo mba haina mwanadamu ikao ikao harondo wala kile inu haweka haishia mndu ya rondo wala kile yanzi wa jeep kaongio na mwananyayo ya usantralize le gari sijo mba yafanye mo imani ya sane ya tekeleze la kile armaze nambari sijo wanzi hoba anu armwe video inu na mi nga mwabokana haina maida mwikao jokana ngena au anu harondowe la kile inu samahani ikashi ndi haitekeleza nga misiokana ngena kadopanda mwana la mkansibia wakati nda unuo ikawe na mnekao mana atile mbele haku ni la kile ngio nzima kaiti ya bilu kanga mnitopata le gari nrohe nche la kile ngio nzima so zuhabari amungu hakikisho kai la kile ngio na mbele kwa kishao yudi heli ni hakikishao mana ye mbri ya muzisa ya mambio katirondowe ila kile ya gari tainu amambio kana ihensi upando juu ya abo au bazi yewe ndezao. Yabo mimi ngamwe lokana yeka jihaso pando juu manapo yafanya kidwa mana yokana yihaso pando juu je kili mwana mpiti abire ya renge bahe yandi alatse dikaru me problemu yote na mfano ali sikela kile parhani ha mbutsa ho omrani hunu moroni au mjini mimi luka hunu moroni piste o piste kafru haja o piste haja uzisa toto mhaji kawo yoka hunu lise unu la farj yo ndeshinda ya Paris Harak marhaba marhaba.